Karibuni sana Kibatini. Tunaona mko watu wawili, wote ni artist au kuna mmoja ni producer au manager au ni mwana tu ameamua kutoa support kwa mshikaji? Mimi ni artist. Naam. Na huyu nimekuja naye manager support ambaye ndio mtu ambaye chupa zangu anazifanya yeye. Yaani unataka kuniambia ni manager support lakini pia ni director. Wewe. Anaitwa Mantelu director Mkalakala Grade Tanzania. Mantel director Mkalakala Grade Tanzania. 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 Oh my god. Mkalakala Grade Tanzania. Bwana inakuaje mzee baba? Ile kama kawaida. Good. Sogelea mic kidogo basi hapo. Mzuka mwingi? Kama kawaida. Bwana kuna ushindani mkubwa sana kwa madirector wa music video. Ushindani ni mkubwa. Yaani watu wanaua sana sasa hivi. Sijaelewa mzee wangu umejipanga. Ya uwezo upo. Au sio? Tunapambana. Safi sana. Kwa ngoma ambayo leo hii inakuja kutambulishwa umeifanya wewe video. Yeah. Safi sana. Tutaona kupitia channel 10 plus pale. Nini ambacho umekifanya na tutaangalia namna gani tukupe nyota ngapi? 5, 2, 1 au tutakupa baadaye. Au kabisa. Au tuondoke nazo. Bana ngoma yako inaitwaje? Bana ngoma naitambulisha leo inaitwa Bado Sana. Bado Sana. Yeah, vile vile okay. Natambulisha hapa ngoma kama tatu hivi kuna wapi nilimshirikisha Skid ile. Okay. Mm. Wanangu Yesu amerudi. Wapi? Amefikia Kingugi. Wapi wewe? Wana peponi wana makusudi. Wapi? Wanacheza ngoma za lobi. Wapi? Na yule. Mala nogope kucheza. Na yule. Ni wana niogope kufua. Wapi? Wewe unywe pombe alafu ukimbie. Wapi wewe? Wakati umekuja na mie. Wapi? Na tutaona. Haitoshi Maria. Hatari, hatari. Ati. Ai. Noma sana. Oya. Kwa nini sasa tupoteze muda wakati DJ Mlisho yuko pale? Kilichomleta ni nini? Wapi? Si ndio hicho kilichomleta? Bado sana. Mama shout your camera no gear shall never want to go as get the mikono mire piga si do the tag yeah sento kuti moja barba ni mwanzo shetani mimi nasema listen to my game mambo sala mimi nasema yache bange eti ni eti na wema kwenye pepo mbinguni watu wamedema mama mala ni ugope kukaba ni mwache jini Wapi we? Israeli yeta mideni. Tutaishi miaka mia. Afande sale kanyo atredi. Na banke zimeruhusiwa. We mashalafu wana chuchu konzi. Wapi we? We masepetwe tiki konyozi. Hey. Eskide natumia dozi. Wapi we? Na baba angu wame ni mpozi. Wapi we?
na juzi longea na Mungu. Alisema kesho tukutane Bunju. Aya. Amona isiku wacho na mzungu. Uswahili ni hakuna majungu. Ndoko nyaja na kibamia. Ah wapi? Kiwo pali niambia. Ah wapi we? Amola pa handsome boy. We we we. Ndoko bala anania nyoi. We. Hatari. Hizo nongwa, hizo nongwa, hizo nongwa. Inabidi tukusajili, inabidi tukusajili kijwe nongwa wewe. Eh. Baba Jobo wewe. Mwenyekiti wa kijwe nongwa, mwananyamala pale kwa makoma. Oya, mwanachama huyo hapa. Yeah, galo. Eh, bana kazi ni kali sana. Yeah, nashukuru. Kazi ya kwanza ya moto kali nzuri. Yeah. Hujatoka kwenye nature singeli, haujatoka. Bado sijatoka. Uko mule mule. Mule mule. Ehe, sasa kuna ngoma nyingine pia ipo sio poa upo naye chupa yake na ipo naye. Au sio eh? Tunaitambulisha leo tunafunga kazi. Okay. Chupa moja hatari sana. Au sio? Yeye anaitwa sio poa. Sio poa. Okay. Sasa tunafanyaje sasa na time ndio hiyo kama ile. Dakika 7 afu tunaonetu pia hapa. Sikiliza. Iko tayari. Hebu igusa kidogo kama dakika moja hivi tusikie. Wewe chapa tena aro we ana voni penda sosili na skala mama weka tena mama kumwacha siwezi twende kumwacha siwezi o jamani kumwacha siwezi mie tena kumwacha siwezi o jamani mtoto ana voni penda sio poa mwezi ni nani penda mi sio poa nikitoka natoka naye sio poa Utaua. Yeah, Garax, Jebala, kisasa. Ebane, ngoma safi sana, nzuri. Yeah. Ngoma zako zinapatikana wapi sasa? Ngoma zinapatikana YouTube, ukiingia ukiandika pi Galax unaona kama mlaba zinashuka. Aha. Uko ma audio mark bado yani uko eh? Maboom play. Maboom play waliniposti ile ngoma wapi? Ikachukuliwa kama single ngoma moja tu ika. Ikatupiwa pale, okay. Kwa hilo nashukuru. Kwa maana yake ni kuendelea kunyosha. Yaani hapa mimi nataka ni wakanyagie. Sawa. Okay, Instagram unatumia nani umesema? Instagram natumia Pigalax. Pigalax. Yeah, ukija WhatsApp vile vile fresh. Manamba na nini? Ah, manamba yangu mimi bwana yamekuwa filmas sana mtaani kwa sababu ngoma zote bwana tajaga namba mda ingine watu wakiangalia video ya wapi? Utaona mule kuna namba mwisho. Au sio? Yeah, namba yangu ni 0715617477. Ngoni taje taratibu ile. Haya, twende. Yeah, 0715617477. Namba Pigalax Jeba la kisasa kutoka timu weu. Timu, ngome, wanangu wote. Oya, Jeba la kisasa sana yeah, sana kwa kuja. Ya, tanapanye chini miguu hajafika, sinaona mwini. Oya, Jeba la kisasa ili hapa. Atari, atari. Asanteni kwa kuja wanangu. Oya, saluti nyingi. Poa, mzuka mwingi. Ya, biga. Oya, wanetu, tunaendelea kwa karibisha netu. Shalom, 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 sh
Pigati, meduta tagia, vikukuti moja baba. Lakini mwache shetani minasema, nishindwe mwaga mambo salani minasema. Niache bange eti ni deti na wema, wenye pepo mbingu ni watu amedema. Nakupenda mami roho jua, inajanto miaro uwewe.